Mtazamaji, nikizidi kupasha kwenye matukio ya Sultana, iwapo ni tarehe 14 mwezi wa 9, tunaona kwamba wahusika wa kipindi wameweza kuja wanapanda shuka za maisha kila mmoja kivyake. Baada ya Bi Fatima kupata a copy ya ile barua ambayo Boya aliweza kuharibu, anaweza kumpelekea Dida ili pia akaweza kuisoma. Barua yenyewe inasema kwamba lazima Boya aweze kulipa madeni yake ama wanaomdai pamoja na benki wa kuja kuimiliki na kuchukua mali yake. Dida baada ya kusoma ile barua kwa hasira anaweza kuamua yeye na mamake waondoke kule nyumba. Lakini wanapotaka kutia gula mlangoni, Boya anaweza kurejea na kuuliza wanaenda wapi. Boya anajaribu kuwashawishi kwamba wasiweze kuondoka, lakini wao washaamua maamuzi ya kutoka kule nyumba. Biasi anapomwita Jeje ili waweze kuwa na mazungumzo. Bisada anaanza kuingilia mazungumzo yao na kuanza kumwambia Jeje kwamba si mtu wa kuaminiwa. Kwa kuwa ni aliweza kumjulisha Meja kwamba wewe na Bi Sultana mliweza kutoka kijijini na kwenda mjini. Na kwa sababu Meja alikuwa na jamaa kuwadhuru mkwe kule mjini, Biasi pia aliweza kumwonya kwamba chochote kitachomtokea Sultana, basi wewe Meja utajutia maisha yako yote. Haya ya mazungumzo na mwacha Jeje kwenye njia pana na kumwambia Sia kwamba haya mazungumzo ya jaisha na lazima mweleze chochote ambacho anakijua. Baadaye kwenye kipindi kisha tunamuona Bisada anaweza kuwa na mazungumzo deep na Jeje kumhusu Sultana na kumuuliza kama anamjua Sultana kivipi na kwamba anajua jamaa yake. Hapo ndipo Meja anapokuja na kumuanza kumfuruga Jeje, kumwambia kwamba hiki kisichana kipofu ndicho kimeanza kukufimbisha kichwa hadi ukaweza kuzaa majukumu yako hata ya kazi. Jeje achukulia mazungumzo kwa urahisi kwa sababu wanafikiria babake ameweza kuwa kikwazo kwake na kumwambia kwamba kama ni fedha unataka basi mimi nitakurudishia ili ukaweza pia wewe kusoma. Sultana naye tunamuona akimpikia mamake uji na baada kumpelekea kutoka nje na pale na kokani. Kokani amekuja kule kwa bisalama kumletea Sultana nguo yake ambayo aliweza kuiacha kule nyumba ambayo palipokuwa kiama. Kokani anapompea ile nguo na kuona pete na pile mkufu, anaweza kumuuliza Sultana, "Huu mkufu ulitoa wapi?" Sultana hawezi kujibu hilo swali na kumwambia Kokani kwamba yeye hahitaji jibu kwa haraka kwa maana hamjui ni nani. Naye kaka anaweza kuona pewa shauri na babake mwenzele, lakini naona hashatia masikio yake nta kusikia mawaidha au maoni ya mwenzele au maneno kuhusu maisha yake ya kimapenzi. Meja naye kwa kuhofia kuwa huenda Sada aliweza kumfikia mwenye aliweza kumpea dokumenti zake amweke, anaweza kumpiga na kumwambia kwamba iwapo kutokea na shida aweze kumpigia simu yake kwa maana itakuwa anapatikana 24/7. Kipindi maweza kuwa hivyo, wasiliana na mtazamaji, tukutane siku nyingine tuzidi kupashana.